wanawake, kwa nini tunadhulumiwa na wanaume kwa nyumba? Tuna haki? Hili vichwa ngumu. Kuna tuna haki ya kusisi tuwezi kutetewa sisi kama wanawake? Tuna matetesi ya kutetea sisi wanawake? Tunaweza kudhulumiwa na wanaume? Tunakatwa mkono, tunapigwa kwa manyumba na hakuna mstaki tunaweza kuenda kustakiwa? Hakuna mali na sisi wanawake. Inataka na sisi iko sheria. Tufuatilie sisi wanawake. Juu sisi wanaume wata tufanya, na sisi ndio tunapikia wa wanaume kwa nyumba. Tunaheshimu wa wanaume. Na sisi tuna haki yetu, kwa nini? Nataka kuuliza serikali, sisi tunaudhima, sisi tunadhulumiwa. Sisi wanawake na wanaume kwa nyumba tunapikianga ugali usiku na mchana. Munadhulumiwa sisi wanaume. Tuko sisi hata tuko na haki yetu sisi wanaume. Tuko na haki ya kusema. Kwa nini mnatufanya sisi? Na sisi ndio tunapikia nyinyi ugali. Sisi tunapea nyinyi haki yenu vile inatakikana. Tunapikia nyinyi ugali, tunaosha nyinyi manguo. We, nyinyi wanaume, tutamwambia nyinyi hata sisi tuko na sheria. Tutamwambia nyinyi sisi tuko na sheria, nyinyi wanaume. Mutakuwa mnatudhulumiwa. Sisi tuna haki ya kusema. Kwa nini? Nataka serikali fuatilie hiyo maneno. Sisi wanawake tunaweza kupigwa manyumba, tunafanywa, tunakatiwa masikio, tunapigwa. Na hakuna penye tunaweza kustakiwa. Hakuna penye sisi wanawake tuna haki kwa nini? Najiuliza serikali. Najiuliza. Tuko na fedha. Frida, wati? Tuko na fedha. Kama tuko na fedha, kwa nini watusaidie? Kwa nini watusaidie hata kama saa hii? Mwanaume anaweza kukupea mimba na ukienda kumstakia kwa fida huko, hata uwezi kuchukuliwa hatua. Ulituzoea. Sisi nakwambia nyinyi, hata sisi nataka nitukue sisi wanawake na haki. Tutaongea vile nyinyi wanaume, hata sisi tuko na sheria ya bunge. Oye! Bunge oye! Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa na Ikuru hapa Ronda. Tuko hapa kwa bunge ya Shabab, kwa bunge wananchi Shabab. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu, naweza kupiga, tunaweza kuongea. Tunaweza kuongea mambo yote, tunaweza kuongea. Aya, naenda kwa nini maneno ya leo. Nataka kuongea kwa William Samuel Ruto. Nimesikia unataka kuenda kwa Wakikuyu. Unataka kwenda, nimeona wapo kwa kasetu, unataka kwenda kwa Kikuyu. Sasa unataka kwenda kwa Kikuyu kuamwambia Wakikuyu nini? Unataka kuambia, unataka kwenda kwa Mount Kenya, unataka kwenda huko. Sasa unaenda kuonana, naenda kukaribisha huko na Kacheka, ndio huyu mmekosana naye. Wakikuyu wanaenda kukaribisha huko. Wakikuyu, mkaribisheni tu yeye bado. Mkaribisheni tu yeye. Si tutaona tu vile mtaongea. Tutaona mtaongea. Tunataka kuona mtaongea nini. Kama mtakaribisha William Samoei Ruto, ndio tutaona kumbe tuko na nyinyi. Munda waje tu amesema naenda. Tutaona naenda, lakini amesema naenda. Wacha vile mtaongea Wakikuyu, bado tuko na nyinyi. Tutasikia mtasema nini, tutaona. Tutasikia mkisema nini, tutaona. Natokea hapo na naenda kwa ajenda nyingine. Naenda kwa ajenda, nasikia budget ndio hii wanataka kusoma leo. Budget inataka kusomewa budget. Budget ya wananchi sisi. Tunataka kuona kama hii budget mnataka kushukisha chini ama mnataka kuweka ama mnataka kupanda juu. Tuko hapa tunataka kuona hiyo budget. Nasikia leo budget inapandwa. Tunataka kuona kama mtaweka budget mtapanda juu ama mnataka kusukisha budget chini. Tuko na nyinyi. Na mkisukisa tu budget, mumeweka budget mbele, tuko na nyinyi. Mnataka kujua nyinyi mwanabunge mnaendaka kufanya kazi hapo, mnaenda kufanya kazi gani? Na tuko na nyinyi. Tunataka kuona kama hiyo budget mumesaa wekwa pesa kwa mfuko, mweke budget vile mnataka. Sisi tuko na nyinyi, sisi raia. Mtajua sisi ndio kusema. Na mtajua sisi raia, kumbe nyinyi ndio mnapeanga nyinyi wabunge kura. Mtajua. Kama mtaweka budget, kama budget itarudi chini, tutajua mumefanya kazi. Na hiyo budget ikisoma ikianza juu, nyinyi wanabunge tuko na nyinyi. Tutapigana na nyinyi viboko. Tutapigana na nyinyi MP mwenye tumeweka nyinyi. Tutaona kumbe nyinyi mumenunuliwa. Na nyinyi mko kuja kufanya kazi. Na mtaki kusikia vile sisi raia tunataka. Tutaona, tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Saa hii nasikia budget wanataka kuweka. Tuko na nyinyi tubamba. Tuko na nyinyi na kuambia poleni sana. Poleni, tuko na nyinyi. Tutachapana. Tuko na nyinyi ground, tutachoka kusema. Nyinyi mabunge,
Mumeweka chumba mbele, mutaki kufanya sisi raia kazi, mutajua Yesu ni Bwana, mutajua samaki ni yoyore na ondilo ni omena. Mutuko na nyinyi, tuko na nyinyi tubampa. Nataka kuenda kwa Ruto, Samuel Ruto, huyu president, mwenye sahi ambayo wako kwa kiti. Ruto, nakuambia pole sana, sahi ile pesa ulitoa Amerika, sijasikia hiyo pesa. Ni umefanya nao kazi gani? Hakuna kazi, hakuna nini. Na hiyo pesa kwani ulileta hiyo pesa umenyamaza nayo. Sijasikia hata sijui hiyo pesa. Mimi nasikia sasa hii unataka kutoka. Tena wewe na wewe na huyo mama gavana huyo Susan Kika. Susan sasa hii hataki hata kutumia raia anatoka hapa kienda nje. Sasa hii amesaenda Amerika sijui hiyo pesa mliiba. Ameenda kupeleka hiyo pesa. Hiyo pesa amepeleka anapanda Susan anapanda ndege kienda. Na kama mlisagawana hiyo pesa juu sijasikia mambo ya hiyo pesa. Poleni sana. Poleni sana. Poleni nakwambia poleni sana. Juu saa hii Susan amesaficha pesa ameenda nayo ameenda na Amerika. Ndio pesa yake naweka huko. Susan Kiika, huyo mama ambaye pesa anatoa hapa naweka huko. Na Susan nakwambia pole. Fanya tu kazi. Fanya kazi kujua go home unarudi nyumbani. Go home unarudi nyumbani. 27 unarudi nyumbani Susan. Nakwambia iko mama na Eva. Iko mama ambayo ako senator. Saa hii yeye ndio anaitwa nani? Anaitwa Tabitha Karanja. Huyo mama ambayo ndio tutapea kura. Tumeona huyo mama sifa ya huyo mama sio mbaya. Tabitha Karanja si mbaya na sio huyo mama ni mzada amekushinda. Tena Tabitha amekushinda na akili. Juu anajua kufanya kazi. Kama Tabitha Karanja ako senator na anafanya kazi mzuri. Na we mama, we ni governor, hata sijui unafanya kazi aje. Tabitha Karanja Keroche, huyo mama ndiye anafanya kazi vizuri, tena anafanya kazi. Huyo mama takisikia, watu na akienda muda, watu wako na nini anaenda, watu wako na mkutano, hata kama naona Tabitha Karanja anaenda. Na we mama wewe, wakati ulikuwa unakuja, unataka governor. Ulikuwa unakuja unataka mali. Ama ulikuwa unakuja unataka kunyang'anya raia mali. Mimi naona wewe Susan Kika, wewe mama nataka unione nikiongea. Sina hata kuongea na sina kuogopa. Susan Kika, wewe mama nasema wewe ni mama mkora. Ulikuja kunyakua watu mali hapa. Si ukukuja kukua governor. Juu hata tuongee. Usiku na mchana utabadilika wewe mama. Uwezi kubadilika. Uwezi na nakwambia na kupigia pole Susan Kika we mama. Una haya juzi mulita Rambe. Mangaza na Ikuru West. Mimi tu nanisangaza 10,000 ndio wewe unatoa wewe gavana mzima mkubwa. 10,000. Sasa wewe ukitoa 10,000 na Ruto atatoa pesa ngapi? Ruto atatoa 5,000. Wewe ukitoa wewe gavana mzima ukitoa 10,000, Ruto atatoa 5,000. Na kupigia pole wewe mama, wewe mama Susan Kika na kupigia pole sana. Na kupigia pole wewe mama kazi imekushinda. Step down Susan toka kwa kiti. Wagi come. God Pierre nai come. Wagi come toka kwa kiti. Huku kuja kukua gavana. Ulikuja kuharibu wewe. Saa hii watu wanaongea una huruma kazi hakuna. Ulikuja kuharibu wewe mama Susan Kika tutaogopa kusema. Tutaogopa kusimama hapa kusema tutaongea. Tunataka kupea mama ambayo ako kwa senator ndio tunataka kumpea governor. Huyo mama ako kwa huyo mama ndio sahi anaiva. Huyo Tabitha Karanja ndio sahi tunampea kura. Wewe mama wewe unataka kutoka ujua unaenda nyumbani. Wewe na Ruto mapema saa moja mnaenda nyumbani. Sahi tuko mtu mwenye tutapea. Huyo mama mwenye ako senator sahi ndio tutampea governor. Wewe mama unajua unaenda nyumbani. Fanya ukijua unaiva hiyo pesa yako ukijua unapeleka nje. Sisi raia tunajua hiyo pesa unaiba kupeleka nje. Unaenda kuficha huko nje. Ndio raia wasijue unaweka pesa hapa. Usifikiri sisi raia tuna akili. Tunajua unaiba pesa wewe na Ruto mkiiba mkipeleka huko nje. Msifikiri sisi tuna akili. Tena akili yetu iko tamamu. Tena akili yangu iko strong. Munaiba pesa mkipeleka nje. Msifikiri sisi raia tunamenya nyinyi penye mnaenda na tunamenya nyinyi na torch. Penye mnaenda mnaiba pesa zetu tunaiba na tunamenya sisi na torch. Sisi tuko na nyinyi. Nakwambia tuko na nyinyi sisi tuko na nyinyi bamba tu bamba. Nyinyi na Ruto. Tena mumejulikana nyinyi ni waizi wa Kenya. Mnabomoa mnaharibu. Mnabomoa nyinyi na Ruto. Wewe Susan Kika, wewe na Ruto. Mnaiba Kenya na mnaiba mali za watu.
Sai mumeiba mali ya watu. Sai wewe pole sana. Nakwambia pole. Nataka kuenda majala nataka kuenda kwa agenda jana liona. Sisi wa, wanawake kwa nini tunadhulumiwa na wanaume kwa nyumba? Tuna haki? Hili vichwa ngumu. Kuna tuna haki ya kusisi tuwezi kutetewa sisi kama wanawake? Tuna matetesi ya kutetea sisi wanawake? Tunaweza kudhulumiwa na wanaume? Tunakatwa mkono, tunapigwa kwa manyumba na hakuna mstaki tunaweza kuenda kustakiwa? Hakuna mali na sisi wanawake. Inataka na sisi iko sheria. Tufuatilie sisi wanawake. Juu sisi wanaume wata tufanya, sisi ndio tunafikia wa wanaume kwa nyumba. Tunaheshimu wa wanaume. Na sisi tuna haki yetu kwa nini? Nataka kuuliza serikali. Sisi tunaudhima, sisi tunadhulumiwa. Sisi wanawake na wanaume kwa nyumba tunapikianga ugali usiku na mchana. Munadhulumiwa sisi wanaume. Tuko sisi hata tuko na haki yetu sisi wanaume. Tuko na haki ya kusema. Kwa nini mnatufanya sisi? Na sisi ndio tunapikia nyinyi ugali. Sisi tunapea nyinyi haki yenu vile inatakikana. Tunapikia nyinyi ugali, tunaosha nyinyi manguo. We, nyinyi wanaume. Tutamwambia nyinyi hata sisi tuko na sheria. Tutamwambia nyinyi sisi tuko na sheria nyinyi wanaume. Mtakuwa mnatudhulumiwa. Sisi tuna haki ya kusema kwa nini? Nataka serikali fuatilie hiyo maneno. Sisi wanawake tunaweza kupigwa manyumba, tunafanywa, tunakatiwa masikio, tunapigwa. Na hakuna penye tunaweza kustakiwa. Hakuna penye sisi wanawake tuna haki kwa nini? Najiuliza serikali. Najiuliza. Tuko na fedha. Frida, ati? Tuko na fedha. Kama tuko na fedha, kwa nini watusaidie? Kwa nini watusaidie hata kama saa hii? Mwanaume anaweza kukupea mimba na ukienda kumstakia kwa fida huko. Hata uwezi kuchukuliwa hatua. Ulituzoea. Sisi nakwambia nyinyi, hata sisi nataka nitukue sisi wanawake na haki. Tutaongea vile nyinyi wanaume, hata sisi tuko na sheria ya kuongea. Na mimi nataka kuomba serikali, hata sisi lazima tufunguliwe. Mali penye sisi tunaenda kustaki ya wanaume, hata wakitupiga, inatakana serikali angalie. Sisi tutadhulumiwa na wanaume kwa nyumba, una mwanaume na kufanya vile wewe mwenyewe. Na saa ile wakati nilikuwa kimusichana, si alikuwa ananipenda ama huku kwa unanipenda? Wakati nilikuwa msichana, si ulinitongoza? So ulinitongoza ukanipenda? Sisi wanawake tuko na kuongea, tuko na authority, na tunataka tukue na haki. Sisi wanawake tukue na haki. Sisi hata sisi tutakuwa na haki ya penye wanaume wakitukosea, tunaenda kustaki. Penye wanaume wakituchokosea, tunaenda kustaki. Sisi tutadhulumiwa na wanaume. Wakati ulikuwa unanioa, so ulikuwa unanipenda. Sisi serikali, hata sisi tukue hata sisi na haki yetu. Tukue na haki yetu. Na kwa nini unanikata? Si unipukuze? Heri unipukuze kuliko kunikata hii mkono na hii mkono yangu hii. Sasa ukinikata, mwanaume mgani atanipenda? Mwanaume gani atanipenda ukisa nikata? Kama unipendi, wewe nitoe niende kwetu. Kama unipendi, wewe nitoe mimi ni mwanamke niende, nitapata mwanaume mwingine. Sisi wanaume, wanawake. Wewe nyamaza na haribu. Sisi wanawake tunatakana tukue na haki. Tunatakana tukue na haki yetu. Tutadhulumiwa na wanaume. Nyinyi wanawake tutokeni kwa barabara. Wanawake, wa mama, tukue na akili, tutokeni kwa barabara. Wanaume wasitunyanyase, wasitupige. Kwani ulikuwa unanioa kunipiga? Ulikuwa kama unitaki nipukuze niende? Sisi wa mama tukue na akili, tutokeni kwa barabara, hata sisi tupewe haki yetu. Asanteni.